Okay, unajua tukiongea kitu kimoja cha muhimu. Ni kwangu mimi familia ndio kila kitu. Sisi kama binadamu tufanye mambo yote tunakutana na watu wengi ila ndugu zangu tusahau familia. Familia ndio kila kitu. Walezi walotulea, ndugu zetu, marafiki wale ambao wanatujua kutoka chini mpaka juu. Sababu gani ni familia? Kwa sababu ndio watu ambao walikuwepo na wewe wakati huna kitu, wakati hujulikani, wakati upo mdogo.